basi hata itaenda. Rigathi kada yari meingia, Rigathi kada yari meingia. Leo ni leo kunam Simba ta guruma uwanja, na leo Simba ta guruma uwanja ni Gavana kachonjo tumeingia, Gavana hawa ni denja si mchezo. Wageni hawa ni denja, twawaambia Madharu hawa ni denja si mchezo. My name is Alex Mwangi from Madharu Comprehensive School. In this poem, there are some requests that we'd like you to look into and give us your highest consideration. Thank you. Your Excellency, Mr. Deputy President, ladies and gentlemen, on the stage is Madharu Comprehensive School, ready to recite a poem entitled Our Deputy President. Entitled Our Deputy President. Sit back, relax, and enjoy. Be our guest. Asante sana wanafunzi wa shule Madharu. Just a minute. Katika shule hii wale ambao wanafunza watoto hawa ni intern teachers. Tuna intern teachers wanne. Tungeomba wawe confirmed wapewe ajira ya permanent, na wao hawajagoma, wako pamoja na watoto wetu shuleni. Asante sana. Tuna kama tutapata nafasi ya Kalenjin dance, kwa sababu hawa watoto wana wimbo wao wa Kalenjin, na governor na senator hawatajisikia wamefika nyumbani bila ya Kalenjin moja. Asante mwalimu. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hivi sasa ningependa kualika shule ya upili ya Madharu.